nataka niwahakikishie ya kwamba hatujapungukiwa na chochote. Hivi sasa tuko naye Mheshimiwa Agnes Zani, mwenye uwezo, mwenye taaluma, mwenye ujuzi wa kuweza kuishikilia nafasi hiyo ya Secretary General, ambayo Ababu na Mwamba aliwacha na mimi namwambia aende salama huko anakoenda. Wajua wana appreciate na wajua wako ndani ya ODM Ababu na Mwamba pekee, na wale wachache kwa ajili ya matumbo yao asiingize Waluya ndani ya mambo haya. Waluya wana msimamo, na tunajua jamii ya Western iko ndani ya ODM. Yeye na tumbo lake, siasa za tumbo lake ya Ababu na Mwamba zimemfanya amecommit political suicide kwake yeye mwenyewe. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba kama yeye hakumbuki, mimi nitamkumbusha ya kwamba wakati Raila Amolo, Odinga ndani ya serikali ya nusu mkate, kulikuwa na mawaziri watano kutoka Western, assistant ministers karibu wanne kutoka Western, wa kwanza tu Ababu na Mwamba. Mimi sitaki Amason Kingi mjibujibu Mung'aro, aniachie mimi. Kingi asijidimini, namwambia Amason Kingi asijidimini kudili na Mung'aro. Mung'aro hata ubunge wa Kilifinoti hapati, atakuja kwa governor. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, Mheshimiwa Amason Jeffa King, wewe tulia, sisi tumeshaamua governor Amason Kingi 2017, Raila Amolo Odinga president, Aisha Jumwa manager. Nataka niwaambie na nimkumbushe Ababu na Mwamba, angesoma kutoka pwani, yule aliyetusaliti. Nashukuru sana gazeti limeandika msaliti, aliyesaliti chama, Mheshimiwa Gideon Mung'aro na wale wenzake. Na hayo ni maneno ya magazeti, na huo ndio ukweli. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie, alihama Mheshimiwa Najib Balala akaangushwa chini na Abdulswamad Nassir, alihama Mheshimiwa Mudavadi akarama mchanga, alihama Ngilu akarama mchanga, alihama Makwere mkaa chini. Sasa sisi wananchi si wa kuchezewa. Wakati tumekupa majukumu, tekeleza majukumu kwa matakwa yetu, sio kwa matakwa yako. Wakati tumekupa nafasi ya kutuongoza, tuongoze kwa matakwa yetu, si kwa matakwa yako. Na ndio maana nataka nimwambie Mheshimiwa Mung'aro, akiwa anakula raha katika mahoteli na kutoa statement kwa niaba ya watu wa pwani ili kuwafurahisha masters wake, nataka nimwambie ya kwamba uwembe ni ule ule wa Ngilu, Balala, Mudavadi, Nyaga, na yetu mmoja kwa kitu. Mimi niko ndani ya ODM, juzi walinifuata na kaofa ka 20 million. Nitawaambia my dear, hiyo ni pesa yangu ya outing. Outing. Kama walikaa huko wakafikiria labda Aisha Jumwa angatizika na pesa, ati ho yule mtu ambaye mnaweza mfuata na tumdestabilize kabisa Kingi ni Aisha Jumwa, ati pesa ngapi? Wakafanya mahesabu 20 million mzebe wangwana ni tarehe 9 Jumamosi mwaka huu, ambayo ilikuwa tarehe 9 Julai, ambayo ilikuwa last Saturday, ina picha ya Mheshimiwa Gideon Maita Mung'aro akiapa kwamba atahakikisha hii pwani ameiondoa kwa ODM, ameirudishia Jubilee.
Ni ukweli ni uongo? Huyu Mng'aro, Mng'aro tunamheshimu sana. Alikuwa meya wetu wa Malindi, akawa mbunge wa Malindi, lakini amepotea njia. Sasa tunachotaka kumwambia ni kwamba hicho kiti chake kwanza anachokitafuta cha ugavana atakipata kweli? Je, kwa mfano akabadilisha akasema anarudia ule ubunge wa Kilifi North atapita kweli? Siasa yake ameimaliza mwenyewe, na tunamwambia awe pole. Katu hataweza kubadilisha watu wa Pwani kuwapeleka Jubilee. Manake kama ni kwamba anaweza kuibadilisha, angekuwa amebadilisha juzi kwenye by-election.